nimeona. Next. Aje ni aje. Uko bie? Uko wapi maski yako? Ah, nimesare lakini si nilipigwa hizo jab so niko bie. Nilishapigwa jab. Niko jab netted mbaya. Unajua naweza kukufukuza actually toka nje. Endo ununue mask ni tembo peke yake. Hayo mbaya. Hiyo mbaya. Sasa nilishapigwa jab niko fiti. Si nipige tu sanitizer alafu tusonge sana. Nimesema utoke. Doki pole. Nimeka kwa line sana. So, nita keep distance. Shika. Pole. Sanitize. Na usijaribu kunikaribia. Okay. Unakonga mmedhara wa mavijana, amen. Unaituaje? Jina? Siku moja tutasoma. Jina? Hey, Ingo. Kuna jina moja kayo ya kuku tu bado? Joel Ingo. Okay. Mm-hmm. Okay. Miaka ngapi? Yogi ni mimi umenichukia ama tunachukia kama vijana? Uko na miaka ngapi? Niko sahii, sijaingia ka 24. Sahii niko ka 23 na half hapo hivyo. Kutuwa po katikati. Mbele tena fika September hivi, naingia 24. Shida yako iko wapi? Kuna vile nasikia, sisikii, nasikia tu hivi tu. Mm. Kuna vile nasikia tu. Mm-hmm. Sijui hata nasikia aje. Sasa naezaje sikia na si mimi nasikia actually. Si ni wewe ndio mgonjwa. Si unafaa niambie nini shida yako ama utoke. Nasema kuna vile na feel, kuna vile najisikia, najisikia aje. Sema. Tumbo hivi, tumbo sana sana. Mhm. Ndio nilianza na tumbo. Mhm. Kidogo kidogo ikaenda kwa chwakis. Chwakis ni nini? Chwakis. Chwakis. Tafadhali usinipoteze masaa. Chwakis ni nini? Chwakis kichwa. So ikaanza kunini but ni inside. But sasa hii noma ya chwakis na get ni kwa sababu ya jabaration. Jabaration sasa zile tuko busy tukichana. Unajua ile unachua. Natafuna na umekawia sana bila kuchapa jabaration. Inaweza fanya kichwa ikuume. Okay. So ni inside sana. Hebu toa hizo ngozi zako. Funua. Kakitambi na yaka hako, siwezi kudanganya kakitambi na yaka hako, kako na hako. Ebu rudisha tumbo ndani. Rudisha tumbo ndani. Toa inje. Nika mezo. Ndani, inje. Ndani, inje. Sasa pia, hizi ni game gani pia. Unasikia aje ukifanya hivyo? Unasikia ukiniambia ndani, inje, ndani, inje. Unafilaje ukifanya hivyo? Kuna guruma guruma hapo hivyo. Mhm. Karibu. Songe karibu. Fungua macho. Dokio na mbaya mbaya. Kijana fungua macho ama utoke nje. Okay. Mkono zako ni soft. Umesema kichwa ni side gani unasikia uchungu? Kichwa nasi sana. Because ni sababu ya jabaration. Hizi veins za huku. I think hiyo kutafuna ndio veins zinafanya kichwa inauma. Sasa kenye utafanya? But sasa tumbo ndio sana. So, tumbo ndio sana. Tumbo ndio imenileta hapa. Okay. Tumbo ndio sana. Jabaration inaweza fanya tumbo ikume. Sasa kenye tutafanya ndio. Hawa ni kuchange nini? Kuchange umse wa jaba. Ukichange umse wa jaba, inaweza leta shida. Unafo maintain kwa mtu mmoja kwa jaba. Sikiza. Sasa kenye tutafanya ni utaleta stool. Ndio tujue sasa shida yako iko wapi. Sawa? Ay. Ame mtatoka tu hapa tu na nizidi tu hivyo mtate na alafu ni back. Toki yako serious na kitu unasema. Hi, hello. If it I'm safe. Sawa. Okay. Okay, let me look for it. Okay, sawa. Sasa huyu ataenda kuweka hii stool wapi surely? Atarudi tu hapa. Next! Yes, sir, yeah. Nimeenda hapa nje nikapatana na soja hapo hivyo. So nikamwambia dokia amenituma stool, wacha nichukue hizi hii. Akaniambia haina no variation kwa sababu ni wewe ni sawa. So mimi hata ameniuliza sasa anaenda kufanyia nini stool, nikamwambia sasa si unajua daktari ndiye anatibu. Mungu anaponya. Mimi nikamwambia mimi vitu daktari ameniambia ndio nafanya. Sasa hii stool nani anataka? Kwani uliniambia nini? Unataka stool ndio ujue shida yangu. Nilikuwa nataka unilete mavi kwa hii kitu. Sasa stuli hii yote napelekana nayo wapi? Hapa ugonjwa wako itajulikanaje? Mbona unaniharibia kazi wewe? Sasa chukua hiyo kitu. Stuli ndio unaita mavi? Stuli ndio mavi. Na mkojo utaita chai. Toka. Next. Toka kwa ofisi yangu wewe. So hapa nilete stuli.
Oh, Mavi. Mavi. Watu wengine sijui shida yao ni nini. Kwani ulikuwa unaenda shule kufanya nini shuali? Next. Mtu ajui tu simple Mavi, shuali.